9 July 1991, Boni, in Swahili, Dahalo, in Witu. Kuitsa uko. Mhm. Nyanyuma. Nyanyuma. Aye. Kawaite omoshika kote. Aye. Awa borete jamu. Aye. Sasa borete nyiko. Aye. Gano ek. Gano ek. Matuko si atentela ek. Aye. Yani galtama. Galtama. Aywa. Hai. O antami. Aye. Ate kwaratsi gutte. Aye. Malata. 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 Aye. Was? Endo haparali. Hai. Sasa guami. Sasa. Wude yodenka. Aye. Hai. Orete isikwa. Aye. Ate malata ro. Ate malata ro. Nala bueda. Nala bueda. Aye. Bue. Hatta ima ekite ate kwa gete. Aye. Koko ate da kwa hai. Koko ate da kwa hai. Na itu kusine koko kwa te leto. Aye. Sasa koko hai te I. Aye kwito. Obeti u kwa kai. Koko. Kai koko kwa ta elete. Au baka elete. Obeti eleno tata. Tata. Kwati. Kwati anya te po. Aye po. Po. Ate hakuji. Hakuji ate kwa po. Pui. Enough for that. Because we don't want to get too long on that. Kumbe, baka ida utetoka mbe, anaitubate. Basi makani na gwala te ata. Bani na zaume kwa maka. Ata kusine, Lalae, kogo uko, oe nyakale. Ate kwa lae. Isadi, aki inya. Akale. Akale. Isadi. Isadi. He, yayo ata ne baba. Pati kutoko. Tami ata mboni kutoko uko. Wate kweto kwa ati, ate jigapota izate. Ti. Apasi suguto. Apasi baka wagwahe. Baka wagwahami. O mama wakawa mala taratsi. Yayo ta into. Yayo ta into. Kwa te kweto rawa me uko wala wakoda. Kwa te kweto rawa mi kaba. Abo munaki iku agetikwa. Hei, ato uko mampo wa. Aye. Ega isu fa'i. Koko kaka oto. Koko kaka oto manango ega kusanya di. Aha. Aje kwete lalaha. Roo. Rutitsi je ega ko. Rutitsi. Hotsi da. To atobe jitin kwa nata. To atobe jitin kwa nata. Pasi uko ta manango ataa enzete I. Obete sasa atatami yamanini kwito kwa tena laiko koko itzadi na. Okani mumi manango ratete koko kateboma. Kateboma. Atura ngela. Ngela. Furu. Furu. Kami manango rupanka kwa ate atika kwa koko kwa kave. Ate uto tzedi koko. Koko te zae. Zae te koko manango kwito inyito ami ate kwa kakaliti. Koko. Okay, so we'll have that story in Swahili. Kwa Kiswahili. Sasa utangaze. Haya, sasa katoka nke na mume wakaoana. Aye. Sasa wakazazi jana watatu. Wawili wanawake, moya mwanamume. Sasa walipokwenda zao barani, wakaenda wakaua nyama. Wakakete. Hawa zijana. Ubarobaro na hawa nduze wa kike. Haya. Sasa wakala nyama, wakamaliza. Ngoloko akawatokea. Alipowatokea ngoloko. Akaambia, sasa nyinyi, bibi mekuya jamanini, bibi mekuya, kapoa nyama.
akamida na mifupa yake, kamida na mifupa yake. Eh, jamani, mbona bibi huyu hulahi yao? Akaambia la, huyo bibi ngojani, huyu ni ngoloko, huyu si mtu. Haya, atunde uta na chembe chake, metia ngweni. Mevuta kijana memfuma. Akimfuma kaambia urongo. Mbona hamukunambia kwa nyinyi mutanifuma? Kawaketia manango kawavunda dikosi. What? Akala. Akawala. Akawaua wote. Akawaua wote. Wale zijana. Haya. Kakimbia. Alopo kwenda sasa mekwenda zake kuvunda kuni. Mevunda kuni, mekusanya, memaliza. Sasa kuna moya ule mtoto mekimbia. Mekimbia menda kupanda yula mti. Kamuangalia mamake ule na babake. Walopo kuya pale. Wanangu munani nyinyi kambia. Tumeliwa nangoloko ndu zangu wameuwawa. Nangoloko mwenyewe mengia pale kitukani. Wakia wakitoka. Baba ntu walopo kuenda kanena urongo. Ulenke wake akamwambia mimi wakwanta upanga wakwanta tampija mimi. Alinya kwa upanga tu. Akenenda likuenda kumuwa ule ngoloko. Wakamuwa manangu ngoloko. Wakashikandia, wakantuko ule kijana chao moya, wakenda zao. Haya, mekuisha. Mekuisha, ngani.